Quella busta di fuoco è anche. Non so che Dice, l'altro toccata, chiama umma, sono. Mi sta di dover chiama squisi. le Anzi, piti patto. rascunda Sì. la fi, e Anzi, ma quindi sta mu, busta su mi fuoco e a io un generasmi. Non mi rassi ma che ora è sangue in io aiumba, cerco di andare a a trovare salire, l'usia, io vale l'usia che cerco io guanavo. di Sasa mimi, nimeshukuru kwamba nimepewa nafasi hii, sikupewa risala, ambayo inagusa mifuko yangu, na mimi sitoweza kuwakamua wenzangu. Isipokuwa kuna jambo, ambayo nataka nilizungumze kwamba, mashehe katika kuzungumza, Shekhe Yasiri ametugusagusa kidogo viongozi. Mimi sikumpokea kwa ubaya, kama yuko amempokea kwa ubaya shauri yake. Lakini akasema mashehe wa kata wa wilaya nini wanafanya, watoto hawaendi madrasa, watoto hawaendi wapi, hawaendi wapi. Nisema kwa ufupi, hatujalala. Watoto wa kisasa wanasema hatupoi, hatujapoa bado. Hata mimi sijapoa. Tuko tunapambana, lakini changamoto kubwa Waislamu inayotugharimu kwamba tunakwenda kwa kusuasua, shida kubwa uchumi. Uchumi ndio imekuwa tatizo kwa maana ya fedha. Bila ya fedha kuupeleka Uislamu mbele ni shida. Kwa mengi yamezungumzwa hapa, lakini shida ni fedha. Tunajaribu kubuni mbinu mbali mbali, lakini Waislamu tunaishia kuzungumza na kuweka kwenye mafaili, hakuna kinachoweza kutekelezeka. Sasa hivi hapa baadhi ya waumini wameshaanza kutuuliza, mashehe, hamuoni jua hili lini tutaomba mvua? Lakini muulize huyu anayesema hivyo, anachokuwa anakipata anakitolea zaka. Hapo ndipo kwenye shida. Lakini sisi wakati ya kidodi, kuna kitu tumejaribu kukitengeneza. Mwenyezi Mungu akijalia na wenzetu wa kata zingine wakitusapoti, huenda inaweza ikawa sababu ya kukwamuka na huu mkwamo wa kukosa fedha. Tumejaribu kufikiria kwamba Waislamu hawaleti fedha zao wenyewe, na sisi tumekuwa legelege katika kukusanya hizi zaka au sadaka. Tumekuwa legelege, tumefanya kama ni jambo la hiari kwa Waislamu, wakati tumeelezwa chukua. Mashehe wanajua, tumeamrishwa kuchukua, sio kuomba, ndio. Sasa sisi tunakwenda kuomba kama vile wewe umeshiwa unga nyumbani kwako ukale na watoto wako. Si swala hiari. Tulichokifikiria ni kwamba tukajiuliza, Waislamu wengi wa eneo letu ni wakulima wa miwa, wanapata hela ya mua kila msimu. Sasa tukasema haiwezekani tukiungana sisi Waislamu wa kata ya Kidodi, kata ya Ruhembe, kata ya Ruaha Mikumi na wenzetu ng'ambo kule, ima ni Kidatu au Mkamba, tukatengeneza umoja ambao tutafanya mawasiliano kwa ridhaa ya Waislamu wenyewe, kwamba ikiwezekana sasa wale wenye kuvunaniwa fedha, baadhi ya fedha, kiasi cha fedha, ima katika tani shilingi 100 zikatwe huko huko na kampuni, kisha ziingizwe kwenye akaunti ya Waislamu. Tumejaribu kufanya utafiti huo na tumeongea na baadhi ya viongozi wa vyama, wakasema hilo linawezekana. Tayari tushakuwa tumeorganize na wenzetu wa kata ya Ruhembe, washakuwa tayari, wana utayari huo, viongozi wa dini. Wenzetu wa kata ya Ruaha kidogo bado
wanatuchelewesha laba kwa sababu wana wako bize na shughuli za ujenzi ule msikiti wa ghorofa ule, kiasi ya kwamba hata tunapojaribu kuwaita ili tuje fanya debate hii wanakuwa wagumu kufika. Lakini lengo letu ni hilo, na Mwenyezi Mungu akiwezesha tukifanikiwa, kwa maana tutakuwa tunakusanya mamilioni ya fedha. Haya yatatusaidia kuondoa hizi shida. Walimu wanaofundisha kwa kujitolea angalau watapata posho kidogo. Huko shuleni kwenye vipindi vya dini huko tunaviomba, lakini walimu pia ni wa kujitolea. Sasa hizi hapa tumeshaanza kupata udhuru. Kila mwalimu aliyokuwa anakwenda huko anasema mimi na udhuru. Tumeomba kweli baadhi ya maeneo, tumepata nafasi katika shule za msingi na hata sekondari, hakuna shida, kuanzia mwakani tukaanza kufundisha kama rajini. Lakini walimu washakuwa tayari na wenyewe wanajidhuru sawa, kwa sababu wanakwenda kufanya ile kazi, hawapati chochote, muda unapotea. Kwa hiyo tunajikuta tunaomba, tunapata, halafu baadaye hatufanyi kazi. Lakini tukifanikiwa huko sasa, angalau tutaweza hata kutoatoa viposho, walimu watapata hamasa ya kuweza kwenda kufundisha huko mashuleni. Lakini tutawasiliana na baadhi ya wahisani pia watusaidie katika baadhi ya maeneo. Baadhi ya Waislamu wamejitolea, wanalipa walimu. Niwasema wale jamaa watamsikia pale Morogoro, wanasema wao wamewasiliana na baadhi ya matajiri pale, wanawalipa walimu katika wanaofundisha katika shule za sekondari. Kwa ndugu Sambuli, shehe wangu Kijomole, wewe mwenyekiti kule wa halmashauri Mkamba, ilo watu ilo ulipokee. Siku yoyote nikikuita, basi ujue hiyo ndio agenda. Uje tuunge mkono. Yuko shehe Sendwa kule, nilichukue hilo na sisi tuwe wataalamu wetu ili kuona kama linaonekana linafaa, maanake na sisi hatukaidi kusema haramu hilo. Kumbe mtu anakimbiza hela yake, lakini anakwambia hilo haramu, hilo bwana halipo kwenye Uislamu. Kwa tutaita wale maulamaa wa dini watakuja kutusaidia ili kuliweka sawa. Ikikaa sawa, basi angalau tuende huko kwenye utekelezaji. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutoa hiyo taarifa fupi kutokana na mawaidha mbalimbali yaliyotolewa. Maana tangara nyingi mgeni rasmi anajibu risala, hapa risala hakuna. Sasa mimi nimejaribu kutolea ufafanuzi baadhi ya mawaidha yenu ambayo yanaonekana yamegusa namna gani Uislamu umekuwa hauendi katika kazi tunayotaka. Tumeeleza sababu na tumeeleza baadhi ya mikakati tulionayo ili kuona tunaweza kufanikisha hilo. Kwa hayo, mimi nashukuru kwa kunipa muda wenu huu mfupi, umeweza kunisikiliza. Basi niwatakie tu kila la heri katika ibada hii ya kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi afanye hii iwe ni sababu mojawapo ya sisi kuingia peponi. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi.